Barabara inayounganisha kaunti ya Garissa na pia kaunti zingine ikiwemo kaunti ya Kitui na hata Tana River. Niko hapa katikati ya Mororo na Madogo, sehemu hii ya Tana River, na barabara hii ndio kitovu cha kaskazini mashariki. Barabara hii ndio inaunganisha kaskazini mashariki na pia maeneo mengine. Kama unavyoona nyuma yangu, maji haya si maji ya laga, haya ni maji ya mafuriko. Utadhani ni bahari, lakini kama unavyoona ni maji ya mafuriko, yamesomba sehemu yote, na hii ni mto Tana, imevunja kingo zake. Wananchi wanashauriwa kutofika katika sehemu hii. Tumeona wananchi wengi wako hapa, na iwapo maafisa wa usalama kama wanaweza fika katika sehemu hii angalau kuweze kuzuia wananchi ambao wanakuja kutizama maji haya, itakuwa ni wazo nzuri. Kwa hivyo hali si hali katika maeneo ya kaskazini mashariki. Barabara hii imekatika sasa, vitu ama vyakula, bei ya vyakula vimepanda marudufu, mafuta ya petroli pia haifiki katika sehemu hii. Wale ambao wamebaki na mafuta kidogo ama mafuta chache wanasema kwamba huenda bei ikakuwa ama huenda wakauza bei marudufu. Kwa hivyo haijulikani kile kitafanyika katika sehemu hii ya Garissa. Barabara zote zimekatika. Maeneo ya Mombasa pia barabara ya kuunganisha Mombasa na Garissa imekatika katika sehemu ya Hola. Kwa hivyo ni vigumu sana, na maji haya yanaonekana kwamba yanazidi kwa kiwango. Hiyo ni maji haya yanaonekana yanazidi kwa kiwango. Kwa hivyo hali si hali katika sehemu hii ya kaskazini mashariki. Mlikuwa juu ya mabati jana, mlilala huko usiku, na kuna watu wengine unajua kuna mahali wamekwama, labda hawajulikani. Wenye walikuwa wanakwama sasa hivi wameenda kueleza. Godana, tafadhali akumbuke watu wake wanateseka. Watu wengine wamebaki kwa mabati, wako juu ya mabati, juu ya miti kutoka jana. Akiamungu tena sikieni kilio chetu serikali. Sasa hii tulikuwa tunatoka huko Madogo, tunakuja tunafanya kibarua, lakini kutoka jana maadhi haja kula. Nimetoka Madogo nimekuja nimekatikia huku. So hii maji imetupeleka down sana. The road now has been swept away. Every place in this area has now become pathetic. So please, county and any other well wishers to help us. Thank you. Mimi naitwa Joyce Kamene Musyoka. Nilikuwa na hoteli hapa Mororo hapa ndani karibu na Baraka. Nikatolewa huko na maji, nikakuja kwa barabara. Sasa hii nazumbuka, hata watoto wangu wako mandogo, siwezi enda mandogo, niko na shida, sina chochote. Serikali tusaidie tafadhali.